for something sweet, sweet, day. Hello, good people. It's your girl Margarita Ayara here. If you're new to this channel, do not forget to subscribe and hit the bell just right beside the subscription button so that you can always be notified whenever I upload a new video. Guys, today I'm very happy. First of all, I want to say that Mimi, Kenya Sihami, Sihami Kenya. There are a lot of dramas going on in our country that keep us going each and every day. Tunatoka yala bish, tunaingia kwa ingine. Guys, I want you to share with me your opinion on this video that I'm going to share. The video that Mike Sonko answered Esther Passaris on our Madaraka Day. Did she? Was it? I don't know. You guys share with me on your comments below. I'm going to share the video. You see how he answered her. And I think her questions were just, he doesn't answer her phone calls. You know, it is normal with politicians, but Mimi, Kenya, Sihami, guys, drop your comments right below. Let me know what you think about this. Madam Minister, you are not above the law. You have to comply with the Physical Planning Act na sheria. Huna tuonesha zile choo unataka kuweka wapi. Kama nijua drainage, hatutakubali. Kama nijua barabara, hatutakubali. Kama nijua sewer line, hatutakubali. Kwa hivyo, tuache kupoliticize development. Na hiyo mambo anasema ya kupeana chakula, wewe hiyo pesa yako unasema kidogo, peleka kwa children's home. Mimi ile yangu mingi, wato nipelekea wananchi. Na juzi nimepelekea chakula wananchi wa Kawangware, nimepelekea chakula wananchi wa Korogosho, nimepelekea chakula Komare, nimepelekea chakula Kayole, nimepelekea chakula Kibera. Kwa hivyo kazi yangu wa Turkana, kama na kunisupport, kuna nisupport. Haikuhusu wachana nayo. I'm the good news ambassador in Kenya. Nitashika wakati niko free. Wakati na ungoe na maza. Na maza ni wakati wa ushenzi. Mimi najibu mbebe yangu wa tukosani. I come to must disagree to agree. Wapa tukoteni, ushenzi. Umekomplea simu zako sishiki. Ulikunaga kwa ofisi, ukonaga kwa ofisi wakari kama sishiki. Nikiwa kwa mkutano kama hii, siwezi shika simu, sababu niko pale nyuma. Nikiwa na determination siwezi shika simu. Hata mimi sasa napigia rais ashiki simu na siwezi complain because he's a busy president. Kwa hivyo mimi si bwana yako hadi mimi nashika simu sasa leo nitoka. Hizo hapo tushimane. Lakini upande wa miradi mimi niko nyuma yako. Ndio. Kwa hili, kwa hili, kwa hili. Kwa hili, kwa hili.